Hello guys, so hii ni balcony tumeifanya. Ukiangalia tumefanya tiling huku kuote. Imenyoroka mpaka kule mwisho. Yaani kazi safi, imebaki tu grouting. Hata ukiangalia hapo vile tumeweka hizi curve. Hizi curve zimeingiana vizuri. Tumechapa hapo 45, kila kitu iko sawa. Then ukiangalia hata skirting iko sawa. Tile iko vizuri. Alafu hapo kuna floor trap. Nafanya kazi nyingine mzuri. Sasa floor trap, maji yetu yote na jicollect up. Watu wengi wanashindwa kuweka floor trap namna hii. Sisi tunakuwekea floor trap vizuri tena ile ya chuma. Hivi tu ya plastic tulitoka huko ndani. Na tuna make sure balcony yako hakuna maji mali pali maji itasimama. Kiangalia lines hizi zinaenda zinarun. Zinapanda hapa na bado inarun mpaka kule. So kiangalia hapa pia tunajaribu ikae kama continuation ya side ya huku hivi. Then breaking. Hapa kwa mlango tume break namna hii. Juu huku tumeweka wood like tile na hapa tumeweka white. So una break namna hii so that ikae kitu smart but enye inavutia. Si tu kufanya vitu kichwara chwara. Sisi kama landscapers tunakufanyia kazi nzuri ya tile, landscaping na molding. Mtupe kazi bwana. Kazi naona ni safi kabisa. Hata ukiangalia kila mahali kazi ni safi. Kila mtu anajua kila landscapers ni nani. Mtupe kazi. Sawa.